Ah, sasa tutulieni basi. Tayari, tayari, tayari. Let him buy. Sema tuachane na hapo vitu vya kupita tu hivi hapa hivi. Sema chakula kinaonekana kitamu. Mimi ningejua hata nisingekuja. Cheki suti ile ya babu harusi. Mbaya! Yaani unasema babu harusi? Wewe umeona ile bibi harusi miguu baja? Lakini hivi vitu vya kupita tu. Na mimi nimekwambia tukae mbele. Ona sasa tumekaa nyuma tumekosa. Sema mimi hata sina njaa. Muongo. Wewe muongo. Mbona umetuambia tuje kwenye shughuli? Sema chakula mavi tu. Ndio chakula mavi. Alafu unajua kama ukikosa chakula lakini aibu eh? Na chakula kinaonekana kitamu. Alafu nimeomba mama asituhesabu sasa. Hivi mtipu una akili timamu kweli wewe? Oya wewe. Una akili timamu? Unamwambiaje mama asituwekee chakula kwa kukitegemea chakula cha shughulini? Na kujua baba yangu mzee wa timing tukienda. Oya wewe. Una akili timamu? Mimi niko najua lazima tupate, si unajua mipigo zetu mingo. Mingo zetu niko na mama atunaniliwa sio hesabu sababu gari tembee. Yaani usione na kutazama ukasema labda nakubali sana. Oya wewe. Lakini mimi nimeniliwa. Naomba nikupita. Huyu vipi huyu? Oya. Ndo wenyewe. Anapita. Kama anga chakula changu. Nani? Msalau. Baba msalau. Anakuja. Allah.